Mimi sina mengi ya kuongea sana. Labda niseme tu mdogo wangu tu dapo wote ulipo muziki mimi nakupenda sana sana. Na Uzu na wewe mmekuwa familia yangu kabisa. Ni watu ambao wako karibu na mimi sana. Inawezekana ionekane kwa mitandao lakini kibinafsi tuko karibu sana na tunajuana sana kwenye mambo yetu ya kuchoma nyama na kitu kama hivi. Niseme tu nawapenda sana. So nikutakia tu kila la heri. Unajua jinsi gani ambavyo nawatakia mema. Msiache kumwomba Mungu, Mungu kila kitu kwenu. Najua nampenda sana Tula. Tuko inspired na kijana katika namba